niye ure ingihoya thirikari ri nwagiria thirikari atiriri mabebe andu aria me tauni na aria me gicagi tondu aria me macirani ri nio mararima uguo mure kwa mutuhituke tondu riri hari irio indo iria tukuwete ri iguthi guteithia andu aria me guku tauni tondu uria wi tauni uria wi Nairobi ri ena handu ona ngirima ona kivoga ona kimwe mundu ucio ogwika atia nataka oda leo tuwecho tuende ya sababu gani sababu wengi wetu hatukuwa na maredio tumekuja tu kusikia kigafla tu hata tukastuka nataka kurudi kama ulikuwa umejelewa wacha ongea na usikie mahali kidia mpaka ifika asubuhi so naomba radi ya tuweza kurudi tunataka ile ambayo imebeba na sisi tunakuomba ya kwamba kama sisi tunafika hapa mahali tunaweza turuhusu tu kidogo at least hata nikikuruhusu kutoka hapa kwenda mbele kuna road block nyingine so hakuna vile unaweza kufika sababu niko na mama wako na watoto kwa gari nimechelewa na kwa bina jamu sasa ndio maana nilikuwa tunaomba kuomba sababu jamu ilikuwa kubwa Tarakwa mwanzo ya Limuru ambapo pametajwa kama road block moja tunazo nyingine tatu katika Limuru but hii ni njia ya kutoka Naivasha na Narok tu kuanzia saa moja tumeweka road block kulingana na maagizo ya rais ili kuweza kuzuia kuenezaji wa ugonjwa wa COVID-19 ambao umetusumbua sana magari yaliyo hapa ni mengi kuna wale waliochelewa njiani wengine wanasema hawakusikiza radio so we are looking at case to case basis but we are strictly enforcing the presidential directive that people should not move and from today on henceforth there will be no movement from this area or inside this area we are here for 21 days we have mobilized all our officers and they'll come in shifts we have designated some will come at midnight some will come after every 6 hours actually that's how we shall be operating we have people from Ngao and we have police officers all of us on this roadblocks